Watu wa Mwiki. Are you glad that we came to preach the gospel here? Je, mna furaha tumekuja kuhubiri injili? Can I see you waving your hands? Funga mkono. Can I hear you shouting hallelujah? Sema hallelujah. You are the reason why we came. Wewe ndiye sababu ulifanya tuje. And we are so happy that you have also come. Na tuna furaha ya kwamba umekuja. Now please listen to me. Tafadhali nisikize kwa makini. I'm going to preach for very few minutes. Hubiri kwa dakika chache tu. Then I'm going to pray for all of us. Alafu naombea kila mmoja. The Lord told me today. Bwana akaniambia hii leo. He shall do wonders in the lives of God's people. Ya kwamba atatenda maajabu kwa maisha yako. So I want you to know. Na ningetaka ujue. You are going to conclude the year in style. Ya kwamba utatamatisha huu mwaka kwa njia kuu. The blessings of God are coming upon your life. Baraka za Mungu zinakujia. We are so honored to be here. Tunaheshimika kuwa mahala hapa. In the month of January we shall be in town center archives. Mwezi wa Januari tutakuwa pale mjini. And after that God is sending us all over in the villages. Baadaye Mungu anatutuma vijijini pia. All over in other towns. Na baadaye atupeleka kwa miji mingine. But right now we are in Wiki. Lakini hii sasa tuko Mwiki. It's your time of visitation in the name of Jesus. Mungu anakutembelea katika jina la Yesu. Somebody shout amen. Sema amina. And those who are watching us on Facebook Live. Na wale ambao wanatazama kupitia mtandao. God is going to bless you. Mungu anawabariki. So please don't go home. Kwa hivyo tafadhali usingatuke. I promise you for a few minutes. Usipanduke na kuomba kwa dakika chache. Then we go home and take our ugali. Alafu tuelekee nyumbani tule sima. And our omena. Na samaki ndogo. I don't know people of Mwiki what you like eating. Sijui watu wa Mwiki mnapenda nini. But some of us we love omena. Lakini najua wengine wanapenda samaki wa ndogo. And some people here they love ugali like Pastor Fred. Pastor Fred he loves ugali. Mchungaji Fred he loves a lot of ugali. Mchungaji Fred ni rafiki wa sima. Amen. Amina. So if you like Pastor Fred. Hivyo kama wewe ni rafiki wa kasisi Fred. I'm going to release you to go and take ugali. Nitakuachilia mapema ili uende ukabiliane na sima. 1 John chapter 3 and verse 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:5. And you know that Jesus came. Na wajua kwamba Yesu akaja. To take away our sins. Ili aondoe dhambi zetu. And there is no sin in him. Na kuna hamna dhambi ndani yake. My topic tonight is. Mada yangu jioni ni Jesus will help you. Yesu atakusaidia. Where is my topic? Hiyo ndio mada yangu. Jesus will help you. Kwamba Yesu atakusaidia. How many people want Jesus to help them tonight? Watu wangetaka usaidizi wa Yesu. And how will Jesus help you? Na atakusaidia vipi? Jesus, Yesu, he will take away your sins. Ataondoa dhambi zako zote. The Bible says that Jesus came to take away our sins. Biblia inasema kwamba Yesu alikuja kuondoa dhambi zetu. My profession. Kwamba ama kipa kipawa changu. Yes, I'm a pastor. Mie ni mchungaji. But I'm a trained clinical officer. Kini mina lagua madawa. I have worked in Kikuyu Mission Hospital. Fanya kazi hospitali mishana ya Kikuyu. I have worked in Kenyatta National Hospital. Na pia hospitali kuu ya Kenyatta. And many other nice places. Na mahospitali mengine maku. I'll give you one experience I had. Nitakueleza jambo moja nilipatana nalo. When I was in Kikuyu Mission Hospital. Nilikuwa pale hospitali ya missionary ya Kikuyu. One day, siku moja, a man came. Jamaa kaja. He was around 40 something years. Alikuwa miaka 40 na hivi. When he came to us in the hospital, alipokuja pale hospitalini, he had a tumor. Alikuwa na uvimbe. A very big tumor. Uvimbe mkuu. It was tumor that was bigger than the head. Ilikuwa ni uvimbe ulikuwa mkuu kuliko kichwa. I've never seen something like that anywhere. Sijaona jambo kama lile mahala pengine popote. Even in my practice as a doctor, I've never seen something like that. Hata kama daktari sijaona yale. So when he came, alipokuja, the tumor was bigger than the head. Uvimbe ulikuwa umezidi kichwa. So I remember. Nakumbuka vizuri. I spoke with him. Nikaongea naye. I asked him, brother. Nikamuuliza kaka. What is happening to you? Shida nini? He told me, daktari. Akaniambia daktari. This thing just began to swell. Uvimbe ulianza tu. And I've gone to so many hospitals. Nimeenda hospitali nyingi. But all the doctors have refused to attend to me. Lakini madaktari wote wamesema hawaniwezi. They have said this kind of tumor. Wakasema uvimbe kama huu. We cannot be able to help you. Hatuwezi kusaidia. If you try to operate on you. Hatukijaribu kukufanya upasuaji. You can easily die. Unaweza aga dunia. Are you listening to me? How many people are listening to me? Wave your hands if you're listening to me. Wanisikiza. So I was also very shocked. Hivyo hata mimi nikashangaa. Because the blood
the blood vessels on the tumor kwa maana mishipa katika ule uvimbe were very big. Ilikuwa mikuu mno. I was very scared. Nikashangaa. And he was wearing like something like kiremba on top of the tumor. Alikuwa amevaa kilemba kufunika ule uvimbe. So it was very scary. Ilikuwa inatisha. And all many surgeons had refused to operate on that man. Na wapasuaji wengi walikuwa wamekataa kumshughulikia. But there was one surgeon by the name Dr. Kavuludi. Lakini kuna mpasuaji mmoja anaitwa Daktari Kavuludi. He was my boss. Alikuwa ni mkuu wangu. When he came, he told me, Daniel. Alipofika pale akaniambia Daniel. I told him, surgeon. Kamwambia aswa mpasuaji. We have a patient here. Tuko na mgonjwa hapa. Very critical. Ako na shida kuu. He's gone to so many hospitals. Nenda hospitali nyingi. But they have referred him to you. Lakini wamemtuma kwako. He was a very senior doctor. Alikuwa ni daktari mkuu. Very experienced doctor. Alikuwa madako ako na ushupavu mkuu. Remember my surgeon friend. Nakumbuka mpasuaji rafiki. He came and checked the head. Akaja akapeleleza kile kichwa. And then he told me something I'll never forget. Akaniambia jambo sitaisahau. He told me, Daniel. Anieleza kaka. We have to take this man to theater right away. Lazima tupeleke huyu jamaa katika chumba cha upasuaji hivi sasa. Because if you don't take him to theater, maana kama ataenda kupasuliwa, he's going to die. Ataaga dunia. And he told me quick. Akaniambia haraka. Prepare everything. Tayarisha kila kitu. Let's go to theater. Lazima tumpeleke apasuliwe. When we get to theater, ulipofika pale, remember all the other doctors had refused to operate on him. Kumbuka wapasuaji wote walimkataa. When we go to theater, ulipofika chumba cha upasuaji, when the operation began, wakati upasuaji ulianza, blood was flowing like a river. I've never seen something like that. Damu ilikuwa kama mto. The entire theater was full of blood. Chumba chote cha upasuaji kilijaa damu. Very scary experience. Ni jambo ambalo lilitisha. We had to get blood and blood like 3 or 4 units running at the same time. Lazima tungetafuta damu nyingi ili tukaweza kufanya awe hai. He was operated. Jamaa kapasuliwa. He was unconscious for like 2 days. Alafu akawa ni kana kwamba hajisikii kwa siku mbili. Then he woke up. Alafu akaamka. In 2 weeks. Kwa wiki mbili. He walked out of the hospital totally healed. Jamaa katoka hospitali ashapona kabisa. When the family members looked at him, wakati wanajamii walimuona, they said, ah! Akasema aha. What kind of a doctor is that? Ni daktari wa aina gani huyo? It looks like magic. Anakani kama kwa Mary mchawi. Every other doctor had refused to attend to him. Kila daktari alimkataa. But my surgeon, lakini mpasuaji mwenzangu, decided to operate on him. Akaamua kumshughulikia. And he saved his life. Na kaokoa maisha yake. Now listen to me, people of Wiki. Watu wa Wiki nisikizeni kwa makini. Everybody else, kila moja yote, can attend to anything in your life. Anaweza shughulikia shida yote maishani. Everybody else, kuna mtu ambaye anashughulikia shida yote maishani mwako. The people in the hotel, watu wa hoteli, can attend to your hunger. Wanaweza shughulikia njaa yako. The doctor, madaktari, can give you painkillers. Wanaweza kupa matembe. The government, na serikali, can give you a job. Wakupe kazi. But hear me, lakini nisikize. There is only one surgeon called Jesus. Kuna mpasuaji mmoja pekee anaitwa Yesu. Fix the problem of your sins. Anaweza shughulikia shida ya dhambi. The same way, vile vile, only my surgeon could operate on the head. Ni mpasuaji mwenzangu pekee yake anashughulikia shida ya kichwa. Only Jesus, ni Yesu pekee, can take away your sins. Anaweza suluhisha shida ya dhambi. Only Jesus, ni Yesu pekee, can take away your sins. Anaondoa dhambi. Sometimes when I'm doing what we call door-to-door evangelism, wakati tunafanya ujilisi wa ana kwa ana, you know what people tell me? Watu wananiambia, they tell me I'm a Catholic. Mimi ni mkatoliki. I'm a Pentecostal. I'm a Baptist. Na pia mbaptist. Listen to me. Sikiza kwa makini. The church, dini, can take your offering. Inaweza chukua sadaka. The church, dini, can baptize you. Yaweza kubatiza. But only the blood of Jesus, lakini ni damu ya Yesu pekee, can wash away your sins. Yaweza kukuosha dhambi. Hallelujah. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Only the blood of Jesus, ni damu ya Yesu pekee,
The bank can collect your money. Banki yaweza kuchukulia hela. The kinyozi can fix your hair. Na kinyozi ashughulikie ndevu. Gym can fix your muscles. Na ukienda pale gym unashughulikiwa misuli. Some of us only go to the gyms. Wengine mkienda pale gym. Our muscles begin to become big. Misuli inaanza kunona. Then we begin to do something like this. Alafu tunaanza kwenda na mabega juu. And then we have six pack. Alafu tumbo linaanza kujibana. Gym can do something like that. Gym inaweza kufanyia yale yote. But I want you to know. Lakini ningetaka ujue. When it comes to the problem of your sins. Ikija shida ya dhambi. Only the blood of Jesus can fix your sins. Ni damu ya Yesu pekee inasuluhisha. Hallelujah. Hallelujah. I said hallelujah. Sema hallelujah. So the way you are, vile vile ulivyo, and the way I am, na vile nilivyo, there are so many areas. Kuna mahala kwingi. The hair. Kichwa. For example, if you go somewhere here in Mwiki, kwa mfano ukienda mahala hapa Mwiki, for all the ladies, kwa wadada, there's somebody who can make your hair grow within 30 minutes. Kuna mtu anaweza shughulikia nywele yako kwa dakika 30. And your hair will be all the way up to here. Within 30 minutes, your hair will grow. Na nywele yako itakuwa ndefu. There's also somebody who can make your nails to grow within 20 minutes. Na mwingine atameza vidole vyako kwa dakika 20. There's also somebody who can make your behind to grow within 7 minutes and a half. Na kwa dakika 7 na nusu kuna mtu atafanya serikali yako iwe kubwa. There are people who can do magic in Mwiki, I tell you. Mtu anafanya magic hapa Mwiki utashangaa. There's somebody who can make you tall, taller than you are. Na mwingine atakurefusha. Sometimes you know me, I'm a pastor. Mie ni mchungaji. So sometimes I approach a lady. Wakati mwingine nakutana na kipusa. She's taller than me this Sunday. Ni mtola hiyo ni mrefu. The other Sunday she's shorter than me. Jumapili ijayo anafupika. This is like miracles. This is like magic. Kashindwa ni muujiza wa aina gani? Shoes you can buy. Kwa maana kuna viatu vingine. And they can make you taller than you are. Vinakupea mabawa. But I came to let you know. Lakini nimekuja kukujulisha. Somebody can fix your hair. Kama kuna mtu anashughulikia nywele. Somebody can fix your tallness. Na mwingine afanye urefuke. There is a foundation you can apply. Hakuna vile rangi unaweza jipaka uso. If you're 65 you look like you're 25. Kama uko na 65 unapunguza mpaka 20. Then people can fix your life in many ways. Watu wengi wanashughulikia maisha yao kwa njia nyingi. But the problem of sin. Lakini shida ya dhambi. See the problem of sin. Nasema shida ya dhambi. Only the blood of Jesus can fix it. I tell you. Damu ya Yesu pekee inashughulikia. If you don't receive the blood of Jesus, kama utapokea damu ya Yesu, you cannot be helped. Hawezi saidika. You cannot be helped at all. Hawezi saidika. You know, I remember a story. I feel like giving you a story. Wacha nikuhadithie tena. How many people want me to give them a story? Wangapi wangetaka hadithi nyingine? Shout hallelujah! Hallelujah! People of Mwiki are the best people, I tell you. Watu wa Mwiki ni watu wa ajabu. And they're about to receive the blood of Jesus Christ. Na leo wanapokea damu ya Yesu. You know, one day I remember a story. Siku moja nakumbuka hadithi. Very interesting story. Hadithi ya ajabu. About a couple that got married. Kuhusu wapenzi ambao walioana. This young man. Huyu kijana. He saw the girl in the choir. Akaona msichana pale kwaya kanisani. The girl was singing very nice. Sauti ya mtoa nyoka pangoni. The girl was singing a soprano. This is a soprano that is very nice. Alikuwa na sauti ya juu ambayo inavutia. Some of us when we sing in the bathroom you sing very well. Wengine tukiimba pale bafuni unaimba vizuri. Especially when you're singing together in connection with the radio. Haso ukifuata radio. When you switch on off the radio, that's when you discover that singing is not your calling. Lakini radio ikizimwa ndio najua kwamba hauna ule mwito. But this girl was singing very well. Lakini huyu msichana alikuwa anaimba vizuri. Beautiful voice. Sauti inavutia. Like this young man. Lakini huyu jamaa. Like this wonderful young man here. Kama hawa wajamaa walio hapa. Saw the girl. Akaona dada. Akasema huyu. And she had also fixed her hair. Her hair was taller than usual. Alafu nywele ilikuwa imeshughulikiwa. And some of the men, because they are not born in town,
Most of these men here are not born in town. They came to town. They think that this hair is natural. So the guy was very excited about the hair. The face was very beautiful. So they decided to get married. The wedding was fantabulous. It was so beautiful. At the wedding, they had so many gifts. So they went to the honeymoon. Wakaenenda kula asali. When they went to the honeymoon, alipoenda kula asali. In the honeymoon, you relax. Unatulia ukienda kwa asali. You become yourself. Sasa wekua wewe ndiye yule yule. So you don't have to pretend. So you are yourself. You just relax. Sasa unatulia tu. You are before your husband or before your wife. Uko mbele ya mke na mume. So the gentleman took a shower. Jamaa kaenda bafuni akaoga. And then he wore a short. Alafu akavaa kaptula. And then he wore a vest. Alafu akavaa vesti pale. And he sat on the sofa. Akakalia pale kochini. And he was watching Papa Shiradura. Anaona Papa Shiras. So he was having a good time. Jamaa anazivinjali. So the girl also decided to relax. Nao kipusa naye akaanza kutoka akakamua kutulia. After taking the shower, baada ya kuoga, she came to where the husband was. The first thing she did, she moved her hair. She placed it on the floor. Now her head sasa kichwa chake was smooth like my interpreter's face. Anakaa kama sura yangu. Angalia sura yangu utajua kichwa chake. Like interpreter, like a face, so smooth and shining. Ilikuwa inang'aa, inang'aa, inang'aa. Then after that, baadaye, she removed the nails one after another. Isitoshe akatoa makucha bandia. She placed them on the sofa set. Akaekelea kochini. Now the man was getting shocked. Jamaa akaanza kutishika. Was saying, baby, what is happening? Ameza mpenzi, shida ni nini? And she said, I just want to relax. Nataka kutulia. I want to relax. Nataka kutulia. Then all of a sudden, bunda si bunda, she removed the teeth. Akatoa magego. And placed it in the grass full of water. Asimejaa maji. But this time, akini wakati huu, the husband was very shocked. Mmewe akatishika. He was seeing with his own eyes like this. Sasa macho hayoni, mdomo ndio inaona. He was wondering what is happening. Akashangaa shida ni nini. All of a sudden, bunda si bunda, she removed one leg. Akatoa mguu mmoja. She placed it on the coffee table. Akaiwekelea juu ya meza. The man fainted. Jamaa kazirai. He fainted. Akazirai. What is my point here? Najaribu kusema nini? Your life can fix so many things that are artificial. Kuna watu wengi wanaweza shughulikia mamai katika maisha ya bandia. You can get artificial leg. Hata mguu bandia unaweza pata. Artificial eyelashes. Hata nywele bandia unaweza pata. You can even get artificial voice. Hata sauti bandia unaweza pata. But I came to let you know. Ningekuja kujulisha. Only Jesus can fix your heart. Yesu pekee anaweza suluhisha moyo. And if you fix everything else, but your heart is not fixed, lakini moyo wako hujashughulikiwa, you will be a pretender. Utakuwa unajifanya tu. Some of us, wengine wetu, we look so nice, tunakaa tunang'ara, but we are full of anger, lakini tuko na hasira mkizi. We are full of fornication spirit. Tumejaa na roho ya zinaa. We are full of jealousy. Tumejaa na wivu. You know why? Wajua ni nini? Because our hearts are not fixed. Kwa maana shida ya moyo haija. But tonight, I brought you a surgeon. Nimekuletea mpasuaji. His name is Jesus Christ. Anaitwa Yesu Kristo. Fix your heart. Atashughulikia moyo wako. He fix your heart. Atasuluhisha moyo wako. Hallelujah. Hallelujah. I said hallelujah. Hallelujah. The Bible says in Romans 6 and verse 23. I'm about to finish now. For the wages of sin is death. Ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Hear me. Nisikize. There is death after sinning. Kuna kifo baada ya mauti. What is death?
What is that? A separation from God. Many of us are separated from God. We are not friends with God. We don't have the Holy Spirit. We are separated from God. You know what is divorce? Divorce is the death of marriage. Do you know what is immorality? It is the death of morality. And every time you sin, you attract the spirit of death. Do you know what is poverty? It's the death of your finances. Do you know what is unforgiveness? It's the death of your heart. Do you know what is stress and depression? It is the death of your joy. The wages of sin is death. But I'm glad to let you know the gift of Jesus Christ is eternal life. Listen to me. Many of us here, like Pastor Julius, Pastor Julius, he had experienced death in his life. He used to drink everything else except water, soda, and milk. But he used to drink everything else. He was a drunkard. But when he encountered Jesus Christ, the desire for alcohol was destroyed. And today he is a man of God. Some of us, you don't understand. Until we allow Jesus Christ to come into our life, we shall die of liver cirrhosis. Alcohol will kill us. Cigarette smoking will bring throat cancer to us and we die. Some of us, we can't keep a woman in the house. Because we beat ladies. Because our hearts are not okay. Some of us, we can't keep our zip up. And the enemy wants to plant HIV into our bodies. You know why? Because if the sin is in your heart, your body will follow to do the sin. But the Bible says that Jesus came to take away our sin. He came to take away your sin. That's why we sing the song. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Young man, I beg you. I beg you. Don't allow us to come here to mwiki. And you allow the devil to keep you down. One day, a brother called me and told me, Pastor Dan, come and pray for my brother. I said, I'm coming. It was somewhere in, somewhere in Eastlands. When I got to his house, when I got to the parking, I was surprised. There were two folks, two big cars. Magari makubwa makubwa. And other very serious cars. Na magari mengine ya ajabu. When I entered his house, nilipoingia nyumbani mwake, he was wearing bling bling. Jamaa alikuwa na manyororo. He had some, I think golden teeth or something. He was looking very fantabulous. Na meno ilikuwa ni ya dhahabu. But he was very sick. Jamaa alikuwa mgonjwa. He was not able to keep food in
the stomach. Ata chakula kikai tumboni. He couldn't be able to stand. Angeweza kusimama. He couldn't be able to drive in the car. Ata angeweza kuendesha gari. I told him, brother. Kamwambia kaka. My name is Pastor Dan. Jina langu ni Mchungaji Dan. God has sent me. Mungu amenituma. To talk to you. Ninene nawe. To receive Jesus Christ. Ili umpokee Yesu. And he was looking at this young man. Alikuwa ananiangalia kwa kiburi. I could see it from his eyes. Ningeiona kwa macho yake. He was despising me. Jamali kwa because he had big cars. Maana alikuwa na magari makubwa. And he was doing so well. Alikuwa tajiri. But he was sick. Lakini alikuwa mgonjwa. And I began to ask him, please. Nikaanza kumsihi tafadhali. Open up your heart to God. Fungua moyo wako kwa Yesu. He told me, pastor. Akaniambia mchungaji. Just pray me, I love God. Just pray and go. Mimi nampenda Mungu. Omba tu ishie. And I was so embarrassed. Mimi nikaaibika. I felt so embarrassed because I didn't even have the money that he had. Mimi ninaibika kwa sababu hata sina zile hela anazo. So I had to walk away. Mimi nikaenda zangu. As I was walking away, nilipoenda zangu, my heart was broken. Moyo wangu ulivunjika. Because like 2 weeks later, maana baada ya majuma mawili, he died. Aliaga dunia. And I said in my heart, kasema moyoni, that man, huyo jamaa, even if he had lived a wicked life, hata kama alikuwa ameishi maisha maovu, one day, siku moja, God gave him a chance. Mungu alimpa nafasi. He sent me to him. Akanituma kwake. Because Jesus never wanted him to go to death and to go to hell. But he was so proud. Lakini kiburi naye. He was sick. Hata kama alikuwa mgonjwa. He was still so proud. Alikuwa na kiburi. He died a sinner. Akaaga mwenye dhambi. I could help him. Mungu nisingemsaidia. Some of us. Wengine wetu. The devil is killing us. Shetani anatuangamiza. But we are too proud. Lakini tuko na kiburi tena. He said, I want to help you. Mungu anasema nataka nikusaidie. To come into your life. Nataka nija maishani mwako. I have sent this thing for you to hear the word of God. Nikatuma hawa watumishi usikie neno la Mungu. Here we are not so many. Sisi hatuko wengi hapa. We didn't come for multitudes. Hatukuja kwa umati. We came for you. You. Tulikuja juu yako. Wale ambao unanisikiza. But some of us. Lakini wengine. We are like that young man. Ni kama yule jamaa. He was having bling bling. Alikuwa na manyororo. I had no bling bling. Mimi sikuwa na manyororo. He had a very very big cars. Alikuwa na magari makubwa makubwa. My car was small. It was like a teenager car. Na gari yangu ilikuwa barubaru. In fact, when I parked my car next to his car, aswa nilipoegesha gari langu kando na yake, I felt like my car is calling his car daddy. Niliona ni kama gari yangu. It was too small. It was too small. Niliona gari langu ni mjukuu. I'm sure he looked at me. Kwa hivyo jamaa akaniangalia. He said, you don't know life. Kasema hujui maisha. He did not know. Yeah, hakujua. God had given him a chance. Mungu alimpa nafasi. To escape hell. Ile epuke kuzimu. You never know. Haujui. Maybe you will never have a preacher like me preach to you again. Labda hautasikia mhubiri mwingine tena. Maybe you are the only one that God called us to organize this crusade. Labda wewe ndiye Mungu alitutuma kwako kwa ajili ya mkutano. Maybe the devil is planning something for you this Christmas. Labda hii Christmas shetani amekufanyia amekupangia kukupangia maovu. God wants to help you. Lakini Mungu anataka kukusaidia. Yesterday. Hapo jana. A young man gave his life to Jesus. Kijana akaokoka. And he surrendered a knife. Na akatoa kijisu. Thank God for Jesus. Asante kwa Yesu. Because even if you are a criminal. Kama hata kama wewe ni jambazi. The blood of Jesus can change your life. Kwa Yesu inaweza kubadilisha. Hallelujah. Hallelujah. So some of us, wengine wetu, we are so proud. Kiburi imetujaa. We are so proud. Kiburi imetujaa. We can never receive Jesus Christ. Tumemkataa Yesu. We are drowning. Sisi tunazama. The devil is destroying us. Satani anatuangamiza. Jesus is calling us. Yesu anatuita. We are drowning. Tunazama. You know, one day, siku moja, I saw somebody come into our hospital. Nikaona jamaa yuaja hospitalini. When they came to the hospital, walipokuja hospitalini, they were very sick. Walikuwa wagonjwa mno. Then the doctor said, daktari akasema, the only thing we can be able to do, njia pekee tuweza msaidia, we have to cut part of your toe. Lazima tukate kidole kimoja. Because your toe is dead. Kwa maana kidole chako kimeaga. He said, no. Sema la hasha. You can't do that, doctor. Hawezi fanya. So he was made to sign something. Akaambiwa apige sahihi. But he had refused to be treated. Ya kwamba amekataa kupasuliwa. And he went away. Jamaa kaelekea zake. Guess what? Wajua nini? Later on. Baadaye. When he came back. Aliporejea. Because the pain became too much. Kwa maana uchungu ulizidi. He was told this time aloud. Akaambiwa wakati huu. We can only
cut below the knee. Hatuna budi kukata pale kisiginoni. Because hear me. Kwa maana, sometimes the more you delay to receive Jesus Christ, wakati mwingine unapokamia kumpokea Yesu, the more the devil messes up your life. Shetani anaendelea kukuangamiza. Some of us were waiting until when we are asleep, when we are at the hospital bed. Wengine tunangojea mpaka tukapokuwa hospitali. Then we say, call the pastor to pray for me. Afuaza inita mchungaji. Some of us are saying, wengine wanasema, wait until I'm a bit old. Ngoja nizeeke. I'm a young man. Sasa inaponda raha. So when you're too old, ukizeeka, and you only have two teeth remaining, only two teeth. Na uko na meno mbili. All the other teeth have gone because of drinking and falling. Meno mengine yote imeisha kwa mvinyo. When you can't even be able to chew Holy Communion, you can't even chew Holy Communion. Wakati ule hata wezi tafuna meza ya Bwana. Then you say, call the pastor to pray for me now. I'm too old. Unasema ita mchungaji wakati huu nimecha. Now I can receive Jesus Christ. Hizi naweza mpokea Yesu. But the Bible says, lakini Biblia inasema, remember your creator. Kumbuka muumbaji wako. Because of your youth. Siku zako za ujana. Right now you have the strength. Hivi sasa uko na nguvu. Right now you can serve the Lord. Hivi sasa unaweza mtumikia Bwana. You can sing for the Lord. It's time to receive Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Me, I did clinical officer. He's a chief artist. He was an engineer. Many senior people here. Watu waku hapa. Listen to me. Nisikize. You don't have to wait until the devil has wasted you. Usingoje mpaka shetani amekutumia. For you to receive Jesus Christ. Ati ndio mpoke Yesu. One of our pastor there that is doing the sound. Na mchungaji moja pale vaya kakazi ya sauti pale. A senior teacher. Mwalimu mkuu. But all of us, lakini sisi wote, with our degrees, kwa vyeti vyetu, our diplomas, vyeti vyetu, our strength, na nguvu zetu, our good looks, na tumeng'ara, we have said, tumesema, as for us and our houses, sisi na nyumba zetu, we shall serve the Lord. Tutamtumikia Bwana. We shall serve the Lord. Tutamtumikia Bwana. So tonight, hivyo jioni ya leo, me, I came as a messenger. Mimi nilikuja kama mjumbe. Because God sent us to Mwiki. Kwa maana Mungu alitutuma Mwiki. And God wanted you to hear this before you go for your Christmas. Na Mungu alitaka usikie ujumbe kama elekea sikukuu. That the blood of Jesus, ya kwa damu ya Yesu, will change your heart. Itabadilisha moyo wako. The blood of Jesus, damu ya Yesu, will change your life. Itabadilisha maisha yako. I'll give you one more story. Kwa hadithia mara ya mwisho. Then I pray for you. Alafu nikuombe. One day, siku moja, there was a young man. Alikuwa na kijana. He had a wife. Alikuwa na mke. Very beautiful wives. Mke mrembo. You know, Kenyan wives are very nice. Kwambia warembo wa Kenya. Very beautiful. Even the ones from Nyeri, they are very nice. Hata wale wametoka Karatina ni wazuri. Very, very nice. Ni warembo. So, a very, very wonderful wife. Alikuwa na mke wa ajabu. So, but like many other young men, aswa kama vijana wengine, that are not God fearing, ambao hawamcha Mungu, this man also had a mpango wa kando. Jamaa alikuwa na mpango wa kando. What do you call mpango wa kando in English? Crush. A side chick. Side chick, had a side chick. Alikuwa na mpango wa kando. So one night, jioni moja, so he used to disappear on Friday. Jamaa alikuwa anatoweka Ijumaa. Like some of us here, you're listening to me like this. Kama wengine umetulia hapo unangoja masaa. You're looking at the watch saying, hey, siumalize kuhubiri kwa sababu tunakutana na wamboi. Anasema mchungaji umekawia na wamboi ananingojea. But tonight, lakini jioni ya leo, Jesus will meet you before wamboi meet you in the name of Jesus. Yesu atakutana na wewe kabla ya wamboi. So this gentleman had another side chick. Huyu jamaa alikuwa na crush. So he'd go on Friday and come back on Monday. And I remember that time he was on Friday. But they had a quarrel with that girl. And because he was a man of anger, he took the knife and he stabbed. And the girl fell down. And he had also smoked some bad drugs. And the girl died.
When the guy discovered the girl has died, there was a big shamba behind there. He went and dug at the middle of the shamba. And he buried the girl. After burying the girl. Because when he stabbed the girl, there was blood everywhere on his t-shirt. He ran out and he went to his wife. That is around midnight 1 p.m. But listen to this. At night, after 1 week, he began to have nightmares. He would wake up at night and begin to scream. Why? Blood, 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 blood
Jesus. Damu ya Yesu peke. Nairobi. Damu ya Yesu peke. Nairobi. Nairobi. We need the blood of Jesus. Tunahitaji damu ya Yesu. Mwiki. Mwiki. We need the blood of Jesus. Tunahitaji damu ya Yesu. Kenya. Kenya. We need the blood of Jesus. Tunahitaji damu ya Yesu. Ede. Kemsana. We need the blood of Jesus. Tunahitaji damu ya Yesu. The clothes can hide many things. Kwamba mavazi yanaweza ficha mambo mengi. But only the blood of Jesus. Lakini damu ya Yesu pekee. Can wash away your sin. Yaosha dhambi. Only the blood of Jesus. Damu ya Yesu pekee. Can wash away your sin. Yaosha dhambi. I am not condemned. Mimi sihukumiki. People will not go to hell because they never sinned. Watu hawataenda kuzimu ati kwa sababu hawakutana dhambi. They go to hell because they refused the gift of Jesus Christ. Wataenda kuzimu kwa sababu walikataa Yesu Kristo. They refuse the gift of Jesus Christ. Walikataa kipawa cha Yesu Kristo. People will die in condemnation. Watu wataaga kwa hukumu. Die in guilt. Waage kwa shutumu. But why should you die in guilt? Lakini ni kwa nini uage kwa sababu ya shutuma? When the blood of Jesus is available to wash you clean. Wakati damu ya Yesu ipo kukuosha ung'ae. Can wash away my sin. Nitaosha osha dhambi. Nothing but the blood of Jesus. Ni damu ya Yesu pekee. The blood of Jesus. Damu ya Yesu pekee. The blood of Jesus. Damu ya Yesu pekee. Can wash away my sins. Nothing but the blood of Jesus. No one can make me whole again. Hallelujah. Nothing but the blood of Jesus. The precious blood. Precious. Listen to me. Nisikize kwa makini. It takes a lot of effort to organize such a crusade. Kwa manibidi inabidi kufanya mkutano kama huu. But I'll tell you why Jesus allowed us to organize it. Lakini acha nikwambie ni kwa nini Yesu alitufanya tuje hapa. Because Jesus is serious about your life. Kwa sababu Yesu ako na uhakika kwa matafuturi maisha yako. But the question is, kini swali ni, are you serious about him? Unamtaka maisha ni mwako? Many people ask me. Wengine wananiuliza. And they ask questions like, auliza maswali. If God is real, kama Mungu yupo, and the blood of Jesus is real, damu ya Yesu yupo, why is the world so bad? Kwa nini dunia ni ovu? And I want to ask them a question. Niwaulize swali. If soap is real, kama sabuni yupo, why are people so dirty? Kwa nini watu ni wachafu? Do you know why? Ajani kwa nini? Because for you to get clean, kwa hivyo kwa sababu sababu nafanya ung'aa, you have to take the soap. Lazima uchukue sabuni. Apply it on your body. Uipake mwilini. So that you can be able to be clean. Ili ukaweze kuwa msafi. For you to overcome sin and guilt and curses. Ili ukaweze kushinda dhambi na hukumu na laana. And the devil. Na shetani. You have to take the blood of Jesus by faith. Lakini lazima uchukue damu ya Yesu kwa imani. And apply it on your life. Na iwe maishani mwako. When you apply it on your life, if you prove karibisha maisha, your life will never be the same again. Maisha yako lazima ibadilike. God is about to give people a mwiki. Mungu ako tayari kuwapa watu wa mwiki. A beautiful 2020 in the name of Jesus Christ. Mwaka wa ajabu wa 2020 katika jina la Yesu. This Christmas, kwa sababu hii Christmas, God will change your life. Mungu anabadilisha maisha yako. Jesus will take away your sin. Yesu anaondoa dhambi. Jesus will take away your curses. Yesu anaondoa laana. Jesus will bless you. Yesu anakubariki. Jesus will lift you up. Yesu anakuinua. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Wave your hands and shout hallelujah. Kani pungia mkono sema hallelujah.